Kitu ya giving ni kitu ameanza leo. Kwa hivyo mimi naomba tu watu wasisumbuke kusema wanapeana. Yeye atapeana, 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 atapaka hata kuwa nayo. Lakini Biblia inasema kwamba ile mkono ambayo inapeana ndio inafanya nini? Kupokea. Eh? Siri ya kupokea ni kufanya nini? Kupokea. Siri ya kupokea ni kufanya nini? Kupokea. Kwa hivyo naomba watu wa Makueni, na mimi nashukuru Mungu kwa viongozi ambao amewapatia. Mheshimiwa Baluku, Mheshimiwa Mteti, Mheshimiwa Adeline, waheshimiwa wote. Murengo ni UDA. Mimi namjua Deputy President. Ako na roho ya Wakenya katika roho yake. Na najua Mungu atakapomjalia atafanya mambo mengi sana. Maana yeye ni mtu ambaye anajinyima ili mtu mwingine aweze kupata. Nani mwingine tunataka? Tunataka mtu mwingine. Hebu nione wangapi watampigia kura. Wangapi wataenda huko nyumbani kuambia wenzao. Ngumu lepia watu wachache tutafadhali.